So walipokuja, nikauliza mnapenda vile mnaongea? Ati hapana. Mungependa niwafundishe kukua na msimamo, kujijua. Wakasema ndio. Hapo nikaanza kufundisha wasichana hapa, nafikiri wengine nilijua. Wakati nilikuwa nafundisha wasichana kimwili, nilikuwa na struggle na Mungu akaniambia watu wasikuje hapa wakatoka na njaa. Mimi tangu nikuja Mungu aliniambia mtu asingie hapa akatoka na njaa. Kama hata kama ni maji umpatie. Tukawa tunakopa hadi mikate, nikamwambia Mungu hapana. Mimi sitaki mambo ya kukopa. Wewe ndio umeniita hapa, sina kazi, nimekubali wito wako, nimetoka maisha mazuri niko hapa. Sasa wewe itabidi utupatie. Kweli Mungu akaanza kutupatia. Mara hiyo kijana wangu akasema, huyo huyo the same one mwenye alikuwa ametupikia chakula. Akasema ningependa mama kupeleka mtoto mmoja ama wawili kwa shule, walipia. Nikasema ni sawa. Sasa mimi nikaanza kutafuta ati yatima. But Mungu akanionyesha ati sio yatima peke yake wanahitaji msaada. Kuna watoto tu wengi wenye hata wako na mama na baba lakini wanaweza kuhitaji msaada. Na hao huwa waangaliwe na watu wengi. Maana wingi wa watu hapa Kenya huwa anaanza organization kama hizo kujitajirisha. Sio akisema yatima sasa wanavutia huruma kutoka kwa watu wadhamini. Wanawadhamini. So Mungu akasema mimi nakuletea wakati mmoja tukawa tumekaa hapa kwa gazebo tulikuwa tunaombea hapa. Akanipa ufunuo ati wakati wasa watu wameanza kuja. Akaniambia mimi nakuletea watoto, watu wenye wanahitaji kupendwa. Na wakati huo mimi nilikuwa nimeuliza Mungu last year ikienda kama September. Mimi kazi yangu haswa ni ipi? Yaani sasa kitengo changu. Tunajua hata kwa walimu kuna wale wanafundisha science, kuna wale wanafundisha math. Mimi nataka kujua zaidi mimi kitengo changu ni kipi. Mungu akaniambia kitengo chako ni kueneza upendo. Kueneza upendo. Maana mimi pia kwa kukuzwa kwangu siku experience. Mlango wa 13 kuanzia mstari mdogo wa kwanza hadi wa 7 inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upavu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu. Upendo hauta kabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufarihi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, kuvumilia yote, kuamini yote, tumaini yote, kustahimili.